Hata wewe, hata wewe, ngoja, ngoja nikwambie, ngoja, ngoja. Hata wewe ukimwambia sasa unampenda, atakubali uingie huko. Leo wana nguvu, wana bad yote, wanajua kazi nafanya amazing zaidi. Mazee, nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambapo nimefika. Alafu unadifanya na jinsi mtamu. Na Kevo, si ukae chini kidogo tupige story bana. Joy mambo? Poa. Ali ndio bana. Ali ndio hii. Kevo, naweza kae chini kidogo bro tupige story. Because najua mimi nataka nijue because nyinyi ndugu zangu. Na sometimes nikiona mnazidi kuumia na mnazidi kufanywa vitu vibaya. Vitu vibaya because daktari pia ako kazi na daktari lazima afanye vitu kama hivi ndo angalau muweze kushika WN. So nikikuuliza brother, wewe una mpango gani? Because pia ni vizuri tujue una mpango gani kuhusu Joy na Joy mwenyewe. Mbona usimuadvise arudishe vitu za wenyewe? Mimi sina mpango yote kuhusu Joy. Mimi sina mpango yote. Wewe unaweza ongea hivyo? Mimi sina mpango yote. Sina mpango yote na Joy. Unamaanisha nini ukisema hivyo? Ha? Unamaanisha nini? Sina mpango vile nimesema mimi. Sina mpango mimi. Kipo after unajua nimekupenda hiyo kutoka hiyo wakati hadi saa hii ndio unaanza kuniambia hivyo. Labda Jo, Kevo, ukisema una mpango unamaanisha kuwa hautaki arudishe vitu za wenyewe ama vipi brother? Unajua mimi ni vizuri ujieleze, utuambie vile itakuwa because ni vizuri pia tujue what's your plan na ni kitu gani ambacho unafikiria. Vitu akipenda anazarudisha tu, mimi sina shida. Mimi sina shida na hizo vitu zake. Arudishe kitaka. Sasa Kevo, uko na plan gani ukisema una ni kama una haja na mimi? Mimi sina plan. Una mpango wewe? Sina. Lakini sasa si nimekuja nikapata mko sawa. So what's not happening? Ama you are just faking the happiness. Mimi nimechoka na maneno yenu. Nimechoka maneno yenu. Nimechoka na maneno kabisa. Kevo, sasa hii unachoka na mimi. Nikakuwa mbuzi mara nini kila time sijui nini ageuzwa nini nini. Mimi nimechoka bwana. Mbona mimi sijai kukosea? Si hakuna haja. Hakuna haja sasa, ndio umejua hakuna haja. Asioni maadisi, atakwenda tukaenda pale. Nasi ungeniambia na mapema. Better late than never. Nzuri nimekuambia. So bro, nikuulize, unaona just imagine ako karibu kujifungua na wewe mwenyewe unajaribu kumuignore, unasema una mpango wowote ama what's the plan? Unajua pia bro, labda tunaweza ku accuse na atukuelewi. So what's the meaning of una mpango na yeye? Una mpango na yeye kivipi? Why can't you be specific useme iko hivi na vile na vile na vile na vile tuweze kuelewa. Kujifungua kwake inahusu mimi? Haikuhusu. Yeye ajifungue. Ajifungue tu. Sasa shida hata mimi sijai kukosea. Mimi nimekuambia nimechoka. Nimechoka, nimechoka kabisa. Umechoka na nini? Mambo na Joy. Kukosea? Sasa hivi ndio umesema umechoka na mimi. Hapo? Wewe unaona Joy nikosea, lakini mimi nimesema nimechoka. Nina sema shida ni nini? Pia wewe sasa una nini? Hiyo ni stress gani unaniongezea? Wewe kuwa na stress. So bro, unajua mimi I'm not happy the way unasungumza. Of course, una haki ya kuzungumza kilicho moyoni mwako, lakini pia ni vizuri uwe specific. Unasiaseme shida ni nini? Siuseme shida ni nini? Mimi sitaki kupendwa. Na nimechoka kupendwa. Na usinipende. Sahi kipindi unaniambia hivyo. Sitaki unipende mimi. The last minute ndio unaniambia utaki nikupende. Na si ungeniambia basi na mapema. Nisikosane na mzee wangu. Nimekuambia better late than never. Nimekuambia. Sasa sasa hivi unaniambia saa hii it's too late. Saa hii nitaenda wapi? Karibu ninajifungua na saa hii umeanza kuniruka. Huwezi kosa pale. Na unaona kesho na kesho kutwa ninapeana vitu za wenyewe. Wewe vitu za wenyewe peana. Si wewe mimi nikiingia hapo uliniambia aje? Kila kitu ni yako. Saa hii ni vitu za wenyewe. Hivi ulikuwa unanipenda sababu vitu zilikuwa ni zangu? Hiyo ni wewe umesema. Ha? Hiyo ni wewe ndio umesema. Ulikuwa unanipenda sababu nilikuwa na vitu zangu. Nitakupenda mimi, usinitegemee tafadhali. Sasa ndio unaweza niambia hivyo? Si uko kwa hiyo box, nimetoka kabisa. After all this nimekupa hiyo love yote ndio unanijibu hivyo? Sasa hata ukiniangalia mimi ni mtu wa kupendwa. Bro, you are very funny. So what do you mean ukisema eti akikuangalia wewe ni mtu wa kupendwa? So alipenda the wrong person. Bro, why mbona usingemwambia na mapema basi asiwezi muda wake akupende moyo wake aumie na bado uzuri nimemwambia. Sasa unaniambia saa hii. Sasa hii ukiniambia nitaenda. It's never too late, madam.
Sasa sahi nitaenda wapi? Ona sasa karibu ninajifungua. Sasa wewe mwenye, by the way, nikuulize vile unatembea barabarani ukiwa na pembe za ngombe vile daktari alikuwa amekufanyia. Au feel vibaya ama watu wa kuongelesha? Sasa nitafanya nini? Na sababu sina uwezo, siwezi jitoa. Si lazima nirudishe hizo vitu. Hata kama ni kesho ndio at least na mimi nitolewe. Sasa na unasikia na Kevona yeye ananiruka anasema hataki apendwe. Hataki maneno yangu na sijamkosea. Wewe vitu za wenyewe itabidi urudishe tu. Juu mimi na wewe lamu hapana. Hivyo ulikuwa unanipenda wakati nilikuwa na kila kitu. Hata sasa hivi tunaachana na bado kuna hizo vitu na tunaachana. Unajua brother, mambo mengine ni ya kawaida sana. Wakati mwingine mtukiwa kama mnagombana, vitu vingine nyinyi ni watu ambao mnapendana. Mlikuwa anasema sijui nini amwezi achana hata kwa madawa, nini hata huyo akiwa vile. Ama unaona Kevoni ni mjinga sana. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Unaenda mjinga mimi. Sana. The last minute ndio unaanza kuniambia wewe ni mjinga sana. Ulikuwa unanipenda sababu nilikuwa na mali yangu, si ndio? Wewe ndio mjinga kunishinda. Mjinga sana. Unajua si kwa rafiki itafikia hapa tafadhali. Mbona mnaanza kugombana? Mnaanza kuniambia nini? Huyu fara sana. Sasa unasema nini? Kuuliza hii miezi yote na miaka. Iko sawa, iko sasa wewe ndio uko mjinga. Wewe ni mjinga kushinda wajinga wote. Ulikuwa na akili. Ni wewe ndio uko na akili. Na utajua uko na akili. Wewe ndio una akili. Nimekuweka. Uliniweka, nimekubali uliniweka. Sina asijakata. Sijakata. Nimeisha ndio unataka kujitoa. Hujakata nini? Vitu gani bado mwenyewe utarudisha vile mali ya wenyewe? Nitarudisha. Tabii. Sasa umesikia ninarudisha ndio umeanza kuniruka. Kwani mimi ni wenu? Wewe kwenda huko bana. Mbona ulikuwa unajifanya ati unanipenda? Kumbe ulikuwa unafikiria mali yangu tu, si ndio? Ulikuwa unaangalia. Kwanza nilikuwa na mpango zangu. Hata una haya. Hiyo tu ndio ulikuwa unangojea. Una haya. Wewe ndio una haya, mwanaume mkali. Sasa mimi ni mtaku. Wewe ukiniangalia mimi ni mtu akupendwa. Ati nikupende. Kama fala sana. Nikupende wewe. Si ndio? Sasa wewe nikupende. Kumbe ulikuwa unaninyemelea. Nilikuwa na wewe ni fala bana. Kwenda. Bro, sasa mbona unaanza kumtusi mwanamke ambaye umemtia mimba, una heshima na yeye kidogo, yeye mwenyewe unaona kwa bol. Niruka ati. After nimekuweka hii muda yote, sasa hii ndio unaanza kusema. Sitaki jua kama kuna mimba, maana mimba nazaa ama zai, mimi sitaki jua. Na ulikuwa basi ulikuwa unaleta miguu ya nini hapa? Nileta mguu. Wewe kwa nini ulikuwa unakubali? Kwa nini ulikuwa unakubali nilete mguu? Sio hapo uliniambia tu unanipenda nini sasa hii ndio sasa vitu zimeisha. Wewe ulikuwa mjinga unadanganya unaambiwa sasa kila mtu. Kila mungu acha kidogo. Kila kitu yenyewe. Unataka kuniambia urudishe. Sasa unaona huyu ni sawa si umeamua kwenda. Kila kitu yenyewe ni rudi. Wanasema nilimdanganya. Urudishe. Ari nilimdanganya nampenda ndio. Hata kama ni ile sasa wewe ukimwambia sasa hii. Hata wewe ngoja nikwambie ngoja. Siwezi ngoja wewe. Hata wewe ukimwambia sasa hii unampenda, atakubali uingie huko. Nini ni kama sasa kila mtu ingekuwa malaya singekuwa nimependetu mume wangapi hapa? Fala sana. Hata kama ni ile kiatu nilikubaiya uachane nayo uende. Mimi sitabeba hakuna kitu yenye nilinunua uachane nayo. Kuna kitu nabeba kwa hii nyumba. Nitaenda vile nilikuja. Hakuna kitu hata mmoja. Enda na sitaki vitu zako. Kupata uko nazo. Kwani wewe uko na nini? Si nilikuwa na vitu. Kwanza wewe mwenye unaachwa bila kitu unaniambia nini? Sasa hii ndio ushakura sasa umepata nguvu ndio unaniambia. Mimi niko na nguvu. Nitarudisha. Na nguvu yangu inaonekana. Nguvu yako inaonekana wapi? Ingekuwa inaonekana, si ungekuwa umeniambia kitambo ungeniamisha kwenda kwako. Mimi nimeshinda kukuweka. Iko sawa, wewe uliniweka lakini mimi niko na faida. Faida gani? Kwanza niko na faida dabu. So wewe mwenyewe uko na faida dabu. Dabu. So bro nikuulize. Mambo ni yelele. Mambo ni yelele. Mambo full life. Hakuna otherwise. Hakuna kitu na. Hapa hakuna kubahatisha. Ai. So bro unajua mimi the funny thing is sijafurahia vile mnarushiana maneno because wewe mwenyewe ulisema unampenda kiukweli. Joy akasema anakupenda kiukweli na there is no way anaweza kuacha. Unanielewa? Mimi nilimpenda Lamonike lakini nilikuja kugundua huyu fala alindanganya. Wewe ni mjinga, wewe ndio mjinga. Huyu fala alikuja kanindanganya. Wewe mimi sikumdanganya. Yeye wewe hata ndio umefanya nimerudi zero. Kumbe ulikuwa mwanaume mjinga sana. Bado hujanyemelea. Niharibu kila kitu. Mimi nakwambia bado hujarudi zero. Ndio uta yani utafriziwa. Hivyo ndivyo ulikuwa unataka. Hivyo ndio ulikuwa unataka. Hata una haya. Mimi sina tena tani yako madam. Haya na siuende. Sasa unafanya nini hapa? Ungekuwa ushaenda.
Okay. Bro. Sasa bro, mbona una kiburi? Sasa nimesema niende. Sasa unajua bro, mbona una behave hivyo to be sincere? Una, it's not a good idea vile una behave bro. Sasa ngoja nikuulize, mbona unamfanyia hivyo? Sasa huyu madam na vile alikuwa anakupenda? Alikuwa ananipenda, hata mimi nilikuwa nampenda la Monique. Lakini huyu madam nilikuja ku realize au vitu zote alikuwa ananiambia ni za uongo. Eh? Aliniambia vitu za uongo zote. Imagine ananidanganya everything that yani finally hizi vitu zinakuja kuchukuliwa. Na siri nilikuwa nampenda juu hizo vitu. Mimi nilikuwa nampenda roho yangu juu nikimpata hakuniambia kuna hizi vitu. Mimi nilikuja kurealize. Unajua bro, mbona you lying? Why you lying, man? 2 months later. Ndio nikuja hebu niongee naye kwanza. Wewe bro, mbona hebu niongee naye? Hebu niongee naye kabisa nisikie vile ataongea. Unajua pia ni vizuri nimsikie. Wacha tu niongee naye kwanza nisikie vile atasema. Sasa wewe unajua the funny thing is mbona unakasirika wewe mwenyewe? Bro kuja mwambie. Hivi ngoja anasema after 2 months ndo alikuja kujua kuna hizi vitu. Hivi ni kweli? Wapi? Vile alianza kunitongoza ndio nilimwambia. Mimi nakaa aliniuliza mali nakaa nikamuelezea. Hakuna kitu nilimficha. Huyu madam anakudanganya. Huyu madam vile ni meet for the first time. Nilimchukua nikampeleka kwangu. Kwako nini? Hata kwa mkwake. Sasa brother, mbona kama muongo? Because mimi nakumbuka vizuri sana. Ungekuwa kwake. Wewe pia unaniambia na kama muongo. Tulikuwa na huyu madam ulikuwa? Bro, sasa najua mimi nakwambia. Tulikuwa na yeye ulikuwa? Wewe hata wewe. Sasa bro, mbona kama muongo? Unajua the funny, you know mimi mpenzi wako Stella alisema, akusema ulizoka ushago ukakuja. Eh, na mimi ndio nimeshinda kukuwe. Unataka kuniambia nilipata ushago? Nilipata nikiwa ushago. Sasa najua mimi hiyo bro siwezi jua. Wewe unafanya. Mimi nilikupata hapa ni sawa. Hata sijui ulikuwa unakaa kwa nani. Nikakwambia wewe mwenyewe uliniambia sijui ulikuwa unakaa. To make it simple. Nikakwambia nakaa peke yangu. To make it simple. Tembee. Mimi wacha nikubali aliniweka. Mimi nimekubali. Nimekubali nimetii. Ulinieka. Si ndio? Nimekubali. So we nime okay. Thank you kwa kunieka. Mimi yangu na wewe inaishia saa hii. Wewe ni mjinga kushinda. Wewe ndio mjinga. Mimi nimeshinda kukuweka. Utakuja kujua kati yangu na wewe nani mjinga. Mimi nimekubali kwa saa hii mimi ni mjinga. Kwa yote unaniruka. Nimekubali kwa saa hii nimekubali mimi ni mjinga, lakini tutakuja kujua kati yangu na wewe nani mjinga. Mimi nimekuweka. Nimekufanyia kila kitu. Sawa. Mimi thank you. Nikaachana na mzee wangu. Thanks for accommodation. Asante. So you call it accommodation bro. Alisini kama leo kidali ni accommodate mimi sasa siyuko hapo. Mimi nime. You call it accommodation bro. Ni sawa. Ni accommodation. Ni sawa. We? Sasa ndio uko na mdomo, si ndio? Wakati ulikuwa unakuja kwangu ulikuwa unanyenyekea. Bro, what's up? Unaenda wapi? Mimi nimechoka kusimama. Eh? Nimechoka kusimama. Unachoka kusimama kwani ni kwako na si uende? We? Sasa kwa nini hoja? Mimi na si uende kama umesema nini? Na si uende. Madam, sasa nikwambie madam. Wewe ni mjinga na utabaki kuwa mjinga. Wewe ndio mjinga. Wacha nikwambie, mwanaume mgani unawekwa na mwanamke? Si nimekubali niliweka. Nimekubali uniniweka, lakini utakuja kujua wewe ulikuwa mjinga. Wewe ndio mjinga, nimekuweka mwanaume. Sasa bro, kitu nilikuwa nataka nishapata. Si ndio? Bro, kitu ushapata. Tukianza nilikwambia niko na faida double. Faida gani? Wewe utajua saa hii. Na utajua saa hii. Bro. Wewe sasa unajua anasema hizo kitu alishapata na that's very funny. Hebu kati hiyo kitu kwanza niongeleshe Kevo aki. Okay?